Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Ladies and gentlemen, welcome for the Gen X Online TV. I hope you good. Leo kuna mchezo mkubwa sana kati ya timu ya Mamelod Sundowns ambao wanawakaribisha timu ya Black Leopards katika ligi kuu kule nchini South Africa. Kitu ambacho labda ukifahamu na mimi nikupe kama update ni kwamba timu ya Mamelod Sundowns ndio timu ambayo inaongoza ligi kule nchini South Africa, lakini pia vile vile hii timu ya Mamelod Sundowns ndio timu ambayo mpaka sasa hivi inawakilisha kule South Africa katika ile michuano ya CAF Champions League. Lakini pia vile vile umaarufu wa timu ya Black Leopards ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki na zipo katika hatua ya nusu finali katika kombe lile la Nedbank ambalo linapatikana kule kule nchini South Africa. Mchezo ambao leo Mamelod anamkaribisha au ana yuko nyumbani dhidi ya timu ya Black Leopard, kila mtu ana matokeo yake, lakini matokeo ambayo kiuhalisia ambayo yapo ni kwamba advantage kubwa anayo Mamelod kwa sababu ni timu ambayo ina uwezo, lakini pia vile vile ni timu ambayo imekamilika kwa wachezaji wake wote 12 kwa kuwa na uwezo ambao waliokuwa wajuu. Upande wa Black Leopard tumeona michezo yake mingi ya nyuma, lakini baadhi ya michezo kuna michezo ambayo alitoa drone, lakini michezo mingine tuliona pia akipata ushindi ambao ni wa nguvu kabisa. Unadhani kwa mchezo wa leo karata itaangukia upande gani? Upande wa Mamelod kama kawaida yao au timu ya Black Leopards wanaweza kuonyesha kwamba na sisi pia tupo na tuna uwezo mkubwa, ingawa tunaonekana kama kwa upande wa Mamelod ni wadogo. Sasa upande wako pia na kukumbusha, ili mradi upate update na kutazama huu mchezo, basi kuwa ni wa kwanza kusubscribe, lakini pia vile vile like na kutuma comment, ili mradi tuwe miongoni mwa wadau wenye kukupa habari zetu ile fast kabisa na uweze kuenjoy kwa kila burudani ambayo itakuwa inakufikia kwa muda wowote ule kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Tukometisha ile kilo bawisi kabisa. Ebanae. Ciao.